Hello, hello guys. Welcome back to my channel. Yeah, hope mko salama. Pia mi hapa niko salama. Na leo nimerudi na video ya kupika. Nataka tupike leo kitu inaitwa meat loaf. Okay? Yeah, let's start. Sasa hapa tuko na kitunguu. This is onion. Hii ni kitunguu. Hii ni brown sugar. Yeah, sukari ya brown. Ya brown. Sukari ya brown. Sorry. Hii ni dania. Dania. Hii ni black pepper. Pepper. Hii ni butter. Hmm? Rhubarb. Yeah, I have 2 eggs here. Niko na milk, maziwa. Kitu nyingine niko nayo hapa ni oregano. Yeah. Hapa niko na garlic, 2 cloves. Kitu nyingine hapa niko nayo ni mustard. Hapa niko na ketchup, tomato. Na hapa niko na bread. Hapa niko na chumvi. Alafu hapa niko na pilipili. Hapa niko na nyama, minced meat. Hapa niko na Worcestershire sauce. Hapo na unajua meatloaf penye tunaweza ita na Kiswahili, please comment hapo chini. Chukue pia. Yeah. And then hii butter yetu tunaweka hapa. Medium, just medium. Yeah, I need for it to melt. Melt yote. Kwa hii kitungu tunaeka yetu. Yes. Yep. Tugoze hii turn color. Yeah, it turn off there. Sasa tunakuja, tunachukua nyama yetu, tunachukua nyama, iko hapo. Nyama unaweka hii dania, tunaweka hapa ndani. Tunachukua hii pilipili, lakini kia unapenda pilipili unaweza weka more. But since watoto watakula, sitaweka mingi. Ya, unaweka pilipili and then chumvi. Black pepper. Make 3 tablespoons of sauce. Okay. Oregano. Ndio hizo zote tumeweka zichanganyishe. Then tulipika. Ya kitungu tulipika. Iweke hapa ndani. Remember the 2 eggs nilionyesha? Ndizo hizi. Yeah, 2 eggs up on Dali. Togo. Oh, and we don't forget that. This is our name. So, we make a vijiko nane. Mix, vijiko sawa. And then,
nitaiweka kwa fridge for 30 minutes. Hii maziwa yetu imebakia. While we are waiting for 30 minutes, hiyo nyama yetu ishikane kidogo, unachukua hii brown sugar unaweka hapo ndani, alafu tunaweka hii ketchup. Hii ketchup yetu tunaweka hapa ndani. Nzuri, tunaweka hapo aside. That means it's over, and then make sure your hands are clean. I love to tighten it. Enough from there. Say you may preheat oven, sasa. Okay. So we want to put this ketchup and brown sugar just on top. And then we can put back in the oven. And then now we increase. We need to 400. Now here is our final result for meatloaf. Yeah. No. Go juicy. It's hot and it's so tasty.